Naomba marafiki wangu wasimame sasa, malize. Je, mnataka mwanamke huyu awe mke wa mwanamume huyu? Talibu. Ndio. Ndio tunataka. Wapendwa, mpendwa sana, tumekusanyika hapa mbele ya hadhara hii katika uwepo wa Mungu kuwaunganisha pamoja katika ndoa takatifu mwanamume huyu na mwanamke, jambo ambalo ni heshima kama lilivyoainishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu yeyote asiingilie bila kushauriwa, wala asiingilie kwa wepesi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa kuunganishwa. Kama yupo yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasingeunganishwa kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa ama la, wanyamaze milele. Mkili jambo hilo sasa, kwani na ithibitisho kweli ya kwamba watu wote watakaounganishwa vinginevyo nje ya neno la Mungu, ndoa yao si halali. Je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, utajiri au umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri mwishivyo nyinyi nyote wawili? Amen. Ndio. Je, utamchukua mwanamume huyu kuwa mmeo halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri mwishivyo nyinyi nyote wawili? Ndio. Ninataka ishara kwenu kwamba agano hili nililofanya kati yenu litadumu siku zote. Ante, hapa kuna pete mbili zimewekwa kwenye Biblia yangu. Nimefungua Ufunuo, nimefungua kitabu cha Mithali 19.
Nyumba na mali ni urithi na upatao mtu kwa babaya, bali mtu mwenye usara mtu hupewa na babaya. Baba yetu wa mbinguni, mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo, hizi peji zimewekwa hapa kwenye Biblia yako, neno lako lililobarikiwa. Naomba kwamba utuzibariki zikapate Bwana kutimiza kusudi la kusudi katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Ndio peji ya pili. Dada Miriam Masawe, kwa pete hii, kwa pete hii, kama ishara ya nadhiri yangu kwako, kama ishara ya nadhiri yangu kwako, ninakuoa wewe katika jina la Bwana Yesu Kristo, la Bwana Yesu Kristo. Utawangalia wapo nje, utawangalia wapo ipo tena. Baba, katipatie utukufu na utaifanye ndoa hii kuwa
kuwa kielelezo na mfano katika ujirani na katika kanisa na katika jamii. Baba, ninaamini wewe huu unasikia maombi, na kama umesikia maombi Bwana, taenda kujibu sawa na vile tulivyoomba. Sasa Mungu, kwa mamlaka uliyotupatia, kwa hiyo sisi kuhubiri injili hii sio mwisho. Kwa mamlaka haya ninamtangaza mwanamume huyu na mwanamke huyu kuwa mume na mke katika jina la Bwana. Biblia inasema aliyeomba
Tuhan.